Kwa nini unatazama kibanzi kilicho jichoni mwa ndugu yako na huoni boriti iliyo jichoni mwako? Unafiki huu, Kristo anatufundisha, ni kizuizi cha kweli cha upendo. Ninapowajibika na Marian Subanizi. Anza na moyo wako. Ondoa boriti iliyojificha, ndipo kwa neema ya Mungu utaweza kuona wazi na kusaidia wengine. Ninapowajibika. Karibu. Man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Matthew 4 verses 4. Leo tunamkumbuka Mtakatifu Jerome, yule aliyesema kwamba kupuuza neno la Mungu au kupuuza maandiko matakatifu ni kumpuuza Mungu ama ni kupuuza Kristo. Swali ni hili: je, mimi nikiwa Mkristo napuuza kusoma na kutafakari neno la Mungu? Je, sio sawa na kumpuuza Mungu mwenyewe? Leo watu wanakimbilia mitandao kila asubuhi kabla ya Biblia. Tunajua vichwa vya habari vya sasa na vya siasa, lakini hatujui injili ya siku. Tunazungumza kuhusu mambo ya dunia, lakini neno la Mungu hatulipatii hata dakika 5. Matokeo yake ni nini? Maisha yetu yamejaa kelele, hofu, tamaa, kwa sababu tumepuuza sauti ya Mungu. Mtakatifu Jerome anatukumbusha, neno la Mungu si kitabu cha mapambo, ni chakula cha maisha. Ninapowajibika, lazima nijue kwamba kumpuuza ama kupuuza neno ni kumpuuza Mungu. Ninapowajibika, najipa muda kila siku kusoma injili, hata dakika 5 tu. Ninapowajibika, ninalitafakari neno na kulifanya mwongozo wa maamuzi yangu. Ninapowajibika, siishi kwa kusikia tu kutoka kwa padre au mtangazaji wa redio, bali nafanya juhudi binafsi kuonana na kupatana na Mungu katika neno lake. Je, neno la Mungu limekaa mezani kwangu tu au limekaa moyoni mwangu? Kupuuza neno ni kupuuza Mungu. Leo Mtakatifu Jerome anatuita, anza na injili ya siku kila asubuhi. Tumia dakika 5 au 10 kusoma Biblia badala ya kupotea kwenye WhatsApp na TikTok. Shiriki neno na familia yako, hata mstari mmoja kila jioni. Ninapowajibika, nalitafuta neno. Ninapowajibika, namkaribisha Mungu kuzungumza nami kila siku. Neno la Mungu ni mwanga, chakula, silaha. Tukilipuuza, tunapotea gizani. Ninapowajibika, nalipokea neno kama zawadi ya maisha. Ninapowajibika, simpuuzi Mungu. When I ignore the word, I ignore God. When I neglect the Bible, I starve my soul. Ninapowajibika, I open the scripture daily. Ninapowajibika, I let God speak to my heart. Ninapowajibika, I refuse to silence his voice. Kwa nini unatazama kibanzi kilicho jichoni mwa ndugu yako na huoni boriti iliyo jichoni mwako? Unafiki huu, Kristo anatufundisha, ni kizuizi cha kweli cha upendo. Ninapowajibika na Marian Subanizi.
Anza na moyo wako. Ondoa boriti iliyojificha, ndipo kwa neema ya Mungu utaweza kuona wazi na kusaidia wengine. Ninapowajibika.